Sibi. Habari? Pole nimekustua, ni venye ile barabara huko ilikuwa imefungwa. Nimeona sign hapo kuna nyumba huko. Nimekustua tena mzee. Pole, ile ilikuwa tu basi. Ilikuwa bahati mbaya. Ni rasta. Tupe hiyo rasta nyumba. Kwa nini? Kwanza unaishi na nani? Si mimi tu na maboys wangu. Sasa nyinyi juu ni watatu, endeni tu boarding school. Boys boarding school iko sawa na nyinyi. Hiyo za family premises. Tunalipia na gateja. Hiyo zichelewa. Endeni mlipianie mahari kwanza alafu mrudi. Ndio muanze kulipa nyumba. Hata wewe sasa unaongea vibaya. Wenye ndevu zako zimeachana hivi utaacha hii gate wazi. Na hiyo ndio I can't risk. Kuna watoto wadogo. Niko na strong memory na kumbukaga vitu siwezi sahau. Hii masikio yako naona venye ni ndogo na imerudi nyuma hii huwezi sikia kabisa nikikwambia upunguze sauti ya radio na ndio kitu itatukosanisha. Sasa masikio pia inaweza fanya unyime mtu nyumba. Kenya ni tunaenda hivi kweli. Sasa umenimulika na macho ndio uanze kusema kuna nyumba. Unaonea mbali sana kijana. Watoto wanaishi hapa wadogo na hii mapua huwezi ishi hapa na hatuna air conditioner kweli. But nita reduce basi. Hapana, unaona hii, si unafanya kazi kwa radio. Unataka kuleta hapa radio love, uchukua mabibi za watu. Ni fiction tu, hakunaga cha wizi. Creativity ina limits. Ati? Creativity inaga limits. Enda, you create your own home. Lakini unakaa mtu akupigwa na njaa haraka, utaanza kuombaomba kwa majirani. I can't risk. Loans ni kawaida, hata Kenya tuko nazo. Wewe unanua pinguo kwanza? I mean, Gikomba niko na plug mwingine moto sana. Mi hapa ukinipea nyumba, hapa utaweza kumaintain lifestyle huku tunadeal na nini Mr. Price, the league iko chini, Gucci, Balenciaga and the likes, Nike, Adidas. Ni nyumba tu ya kuishi, Mr. Stacky stage. This one is designer from Italian. Hii nilichukua ya Pop Francisco Madams. Hii nilichukua ya nani, hii ilikuwa ya, unajua Breezy. Breezy Willow Smith. Naitwa Chris Brown. Sasa wewe ndo unamjua ama ni mimi? Pole, wewe ndo ukipura na picha zingine. Mbona uko na shambala ya warasta? Hii nilibaiwa na nini? You are those reggae boys. Reggae boys, huyo ni sana ni kazini yangu mbaga. Hapa kama zile Emma waipopo na nani Christian Shusho. Sasa zingine nasikizaga bahati bukuku. Yo, peleka huko unabahatisha. Hakuna nyumba. Kwa tuna rosafu, umezeeka hata. Wewe kuwa na akili. Energy Radio.